mwono shio ge no toka iwa ukero ati dirikari ito dhe tukita wera na uzi wetu ta MC toko toki hinyereka to the moment you attack the governor uzi wetu ta MC ono gido nato tibaja na lida wauga governor kiwe mida tukita wera wagona ni ta MC wa kaibaga dhe tukita wera to do uzi wetu kiri pesha shito pesha shikoshia governor nani wawetu to heyaga nalo goda kwa tarige mwodo meyari matato governor wa gekete flagship ni mtuo nire nere gete kogora machinaries semi lulima gana mana maa 50 na ile shakete odi odi kare tri shakete kilo 6 kilometers each and every road na natura target ati toko tuweka kilometer 30 ni mwewega ati wiroshi uraru tiyo kahida kabura toro nchile machinaries julai na in case uge koro ke uradhi kari ule yodhe indie wagire kulisain uge uka hore siasa kogu wane kuhurara hura siasa kahida karaga tagere ile toro mbaudumea mwode ni mbaudumea keto no agai koro darake da kuna anaa te higa maido kanu makiri hau mudo wani ole no weda rona MCU za izabi independent unit na sisi tunafanya kazi kulingana na ile kazi tulipewa na raia. Mambo kama tulipewa pesa kutoka kwa serikali ama kutoka kwa assembly, we work within the SRC unit. SRC imepeana ile kiwango MC anafaa kupewa, na hiyo ndio pesa sisi tunapokea.